Round one. Desi Montie living in the ghetto. Desi Montie zava zava zava. Desi Monti Luku. Luku for solution. Out of his trouble. Round two. Niwela, niwela, kuduwae. Niwela, niwela, mamiae. Niwela, niwela. Mama! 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 Ma! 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 Mama! What? Final round. Pesa sina, elimu sina. Asani kipiki nafanya unipende. Aliangu kama unavona. Basi nyeleze kipi umeona wewe. Sina. From the moment jena kwekwa tanto. Baby angere bia chika. Katindi mwana wa mwami. Ma! Ma! It is finished. Musichana wa sura nzuri. Kitu gani.